tangu katika mfumo wa mbegu, mwanamume kwanza ni dhaifu. Ana haraka ya mambo, lakini anakufa mapema. Kwa kufa mapema, wanawake wanabaki wengi. Isiporuhusiwa ndoa ya wake wengi, kuna wengine watazini kwa kosa waume. Kumbe Mungu kaleta hili ili ifikie mahala hawa wengi wanaobakia wastirike. Aona kana mke mmoja, unasubiri nini? Samani.